Ilikuwa mida ya saa 3 usiku. Wakati huo mvua ilikuwa ikinyesha kwa nguvu sana. Katika mji wa Dar es Salaam, eneo la Msasi, nyumba kubwa ya ghorofa 3 ilikuwa imezimwa taa zake zote, lakini ndani ya basement kulikuwa na mwanga hafifu wa blue. Watu 5 walisimama mduara kuzunguka kitu. Wote walikuwa wamevaa suti nyeusi na miwani myeusi, licha ya kuwa ni usiku. Katikati ya sanduku hilo, katikati ya mduara huo kulikuwa na sanduku la kioo, na ndani ya sanduku hilo kulikuwa na kitu kinachofanana na kristali nyekundu iliyokuwa ikipiga mapigo kama ya moyo. Mara mlango ulifunguka kwa kishindo. Aliingia mwanamke mmoja mrefu akiwa amevalia mavazi meusi na gauni jeusi refu linaloburuza chini. Nywele zake nyeusi zilikuwa zimefungwa juu na uso wake haukuwa na hisia, na mikononi mwake alishika bastola 2 za dhahabu. "Haya nyie, mmetekeleza agizo?" aliuliza, hivyo sauti yake ikiwa baridi. Mmoja kati ya wale 5 alitoka mbele. "Madam Zara, tumefanikiwa. Hii ndiyo moyo wa moto. Kama tutaiunganisha na mfumo, tunaweza kuzima umeme wa Afrika kwa dakika 1. Madam Zara alitabasamu kidogo, kisha akasema, "Nzuri sana, lakini nimesahau kitu kimoja." Ghafla alipiga risasi. Mtu aliyekuwa akiongea alianguka chini. Bila shaka alimlenga yeye, na wengine 4 walishtuka na kutoa silaha zao, lakini tayari walikuwa wamechelewa. "Niambie, ni nani aliwatuma?" aliongea vile huku akipiga hatua kuwasogelea. Zara ndipo aliponyosha mkono wake. Kivuli kikashuka. Ilikuwa ni droni ndogo yenye kamera. "Nimewapata sasa. Siku 30 nimekuwa nikiwafuatilia. Nadhani mnaiba kutoka kwa vivuli vyeusi bila mimi kujua." Watu 4 walianza kutetemeka. "Muweni," alisema Zara kwa sauti ya chini. Ndipo droni zilipotoka droni 3 juu. Baada ya dakika 3, damu tu ndo zilikuwa zimetapakaa pale kwenye basket. Zara alichukua sanduku lile la kioo na kuongea, "Bosi, kazi imekamilika. Moyo wa moto sasa upo mikononi mwangu. Lakini kuna tatizo dogo." Yule mtu aliyekuwa akiongea naye alimuuliza, "Tatizo gani?" Sauti hiyo ilikuwa ikitoka kwenye saa yake. "Na mtu ananifuatilia na jina lake ni Detective Juma. Ni jasusi wa serikali. Amekuwa karibu mno upande wa pili wa mji, katika gari dogo la polisi lililopakiwa gizani." Detective Juma alizima kirekodi chake. Alikuwa ameshasikia kila kitu. Aligeuka na kumwangalia mpenzi wake, Dr. Amina. "Amina, kazi hii ni kubwa kuliko tunavyofikiri. Madam Zara sio mwanamke wa kawaida. Ni kiongozi wa shirika la vivuli vyeusi, watu wanaopanga kuteka dunia." Amina alishika mkono wa Juma. "Basi tuambie makamanda." Juma alitikisa kichwa kuashiria kukataa. "Hapana, ndani ya polisi kuna maaskari wao. Tukiongea tunaweza kufa leo hii. Tunapaswa kuiba ule moyo wa moto kabla hawajautumia." Mpenzi msikilizaji, kabla hatujaendelea, usisahau kufollow, subscribe, comment na kushare. Tuendelee. Ghafla simu ya Juma ilianza kuita namba ya siri. "Detective Juma, tunajua uko hapo na tunajua uko na mpenzi wako Amina. Kama unataka mpenzi wako aishi, njoo peke yako katika gara namba 9 Andali saa 4 asubuhi. Uje na mikono mitupu ukiwa na polisi ya tafa." Mtu aliyekuwa akimpigia aliongea hivyo kisha akakata simu. Juma alimtazama mpenzi wake Amina, macho yake yakiwa yamejaa hofu na hasira pia. "Vivuli weusi wamenigundua na sasa wanamtaka Amina kama Leani," aliongea kimoyomoyo. Mvua iliendelea kunyesha na mida ilikuwa inaelekea saa 4. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Je, unafikiri Juma atafanya nini? Je, moyo wa moto ni nini hasa?
Je, kwa nini Madam Zara anamtaka Juma yeye mwenyewe? Na je, unadhani ni nini kinaendelea katika ghala namba 9? Tukutane katika episodi namba 2 ili kujua kinachoendelea. Asante.